ndio. Ah jamani. Ah brother umenisumbua sana. Ah umenisumbua sana. Umenisumbua sana. Kama wewe ni mbongo lazima utumie bongo. Hiyo sauti hiyo inabidi ni kwa ajili. Ifanyike namna. Ah ajira. Extra bongo we. Mama rukia we. We. Extra bongo we. Fani unilo. We. Merci. Atari. Mbona kama tumehamisha hivi? Kibati kimehamia kwenye wewe. Kimsingi bana, extra bongo ilikuwa ni bendi ambayo inafanya balazi to. Kabisa. Ilikuwa inafanya balaa zito kabisa kabisa, lakini sasa tatizo moja ndio unawezekana ukawa nje ndio unacheka ndani okay umeelewa yani simenielewa nimeongea kidogo kiufundi asili ya kiufundi ndio lazima tumeelewe nje unacheka lakini ndani unalia sawa sawa maanisha nini ndio ni kwamba unaweza kutoka nje watu wanafurahi sana na wewe inabidi ucheke ndio lakini kumbe unacheka ki kinani tu lakini ukiingia ndani unaanza kulia alafu kutoka nje na sasa ndio ile kwamba ulikuwa unahitaji kupata faida lakini faida nayo ikawa haipatikani kweli sasa ile ni biashara lakini kwa watu wengine wanaona kama vile ni burudani ndio sawa unapoamua kufanya kitu fulani ndio kuinvest yani natakiwa ukulipe na upate faida sawa lakini usipata faida basi kubaliana na kuangalia upande mwingine tena sawa sawa moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya sana kwamba extra bongo ilikuwa ni bendi yenye ushindani mkubwa na bendi tofauti tofauti kiwemo twanga pepeta yani uchuano ulikuwa ni mkubwa sana na moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unakera wewe bwana yani ulikuwa una confidence asilimia 100 yani unajua ile mopao kabisa unajua mwamba kabisa afu bendi inafanya vizuri si ndivyo lakini baadaye nikaja tukaona kwamba umerudi mikononi mwa Shabaraka nikajiuliza nikasema ina maana mama yetu wa Shabaraka itakuwa kamlipa pesa nyingi sana alichoki lakini baadaye nikajiuliza au brother alichoki ni mtu ambaye pengine yuko humble ameamua tu kwamba sisi ni Watanzania na huu ni mziki wetu. Hebu niweke sawa hapa. Ni pesa nyingi au ni ile tu kwamba ni ujamaa Utanzania? Kwa mfano kama sasa hivi ndio. Niko na tamba pesa. Sawa. Lakini kiupande wangu ni kwamba niliamua maamuzi yangu kusema kwamba ngoja nitulie. Ndio. Na kwa sababu umri nao naenda. Ndio. Na unapofanya biashara kama nilivyokuambia mwanzo kwamba unahitaji faida. Lakini vile vile watoto wajukuu wanakuja watajiuliza huyu mzee wetu alikuwa anafanya kitu hiki. Mbona tuoni kitu ambacho cha msingi alichokifanya? Ndio. Unaelewa? Unapofanya jambo unahitaji wewe mwenyewe usaidie familia yako vile vile. Ndio. Lakini familia yako labda inaumwa alafu kwanza unaanza kumtibia familia ya mpiga solo kwanza au mpiga drum ya kwako hii inabidi iwe baadaye ili bendi iendelee kufanya kazi inabidi ununue nyuzi umwache mtoto wako kule kule kile yule anaugua sasa hii itakuwa maisha gani kwa hiyo unapojiuliza unasema ile nilikokuwa nimefanya kazi nyingi sana tena ya nguvu ambayo ile kazi kwa wapenzi wengi sana wamenitambua kupitia kazi ile. Kwa hiyo inabidi mimi ni stay pale pale ili mtu akinihitaji inakuwa ni rahisi kunikuta na nikuta wapi. Sawa sawa. Kwa hiyo hata kipato chako unachokipata hata kama ni kidogo lakini kinasaidia kuwa wewe upati stress za kuweza kuangalia vitu vingine. Unaweza kile kidogo unagawana na familia yako. Ndiyo. Maisha yanaenda. Sawa sawa. Yeah. Mimi nadhani huo ni uamuzi ambao niliufanya lakini kuna uamuzi mwingine ambao upo kwamba sisi tayari tushakuwa malegendari ndio inawezekana ukapata kazi ya peke yako ukatumia jina kama extra bongo lakini vile vile huko ukaomba ruksa ukaambia jamani mimi nimepata kazi hii lakini naenda kuifanya kama peke yangu kwa hiyo nilicholipwa hiki kidogo kiingie ofisini mimi nitafanya hiki kwa hiyo ndio makubaliano ambayo yapo sasa hivi okay kwa hiyo ni mazungumzo ambayo tumeyafanya mimi na Ashabaraka na tumekubaliana
Ya sasa hivi niko vizuri. Jambo zuri. Na Ashabaraka, mama yetu Ashabaraka tumemuona amejikita kwenye siasa. Ndiyo. Na mwenendo wake si mbaya, ni mwenendo mzuri. Kwa sababu pia yupo kwenye chama tawala. Sasa. Na Magic FM Channel 10 pia ndio. Mule mule. Umeelewa sijui? Yaani kama Bakari kumuita Beka. Naam, naam kabisa. Na au Mamedi kumuita Mudi. Kwa kweli, kwa kweli. Kwa kweli. Hujafikiria pia kuingia kidogo kwenye siasa labda 2025? 2025. Nafikiria sana inshallah. Tuombe Mungu. Inshallah. Eh, kwa mfano kule kwetu inawezekana nikaanza kidogo kidogo pale kwetu Kibaha. Ndio. Nikaanza kidogo kidogo. Kuanzia 2022 hivi nikaanza. Kwa sababu familia nzima pale ipo. Ndio. Na familia yangu ndio ambayo yani ule ukoo wetu ndio ambao unasababishaga ile namna ya kumweka mtu anamweka namna gani. Sawa sawa. Kwa hiyo kwao hamna ugumu sana. Ugumu ule hauko mkubwa sana kulingana na nini na jinsi ambavyo mimi nilivyozaliwa. Ndio. Na wale nilizozaliwa nao au wale ambao kaka zangu, wajomba zangu na ni zangu wale wako pale wananiambia kila siku. Hata miaka nyuma walikuwa wananiambia, lakini kwa sababu unajua huwezi kushughulikia kazi mbili kwa wakati mmoja. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi naamua kuanzia 22. Mungu akituweka hai basi unatanguliza tanguliza kidogo. Ndio. Eh, vishale vidogo vidogo baadaye unakuja mshale mkubwa. Haya, watu wa Kibaha bwana, ehe, kiongozi huyo 2025 mjiandae kumpokea kiongozi Ali Choki. Anyway, turudi kidogo hapa kabla hatujafanya jambo lingine. Mesen Selekta anakulipa au mmekaa chini mkakubaliana kwamba wewe dogo tukae pamoja, tupeane mawazo, tufanye kitu cha pamoja. Kitakachoingia mimi na wewe tutagawana au inakuwa kwa vipi hapa? Mziki bwana una mabadiliko. Ndio. Yaani nataka nikuanzie huko kwa sababu umeniuliza swali zuri sana. Ndiyo. Mziki una mabadiliko. Usiangalie sehemu moja. Sawa. Kwa mfano sisi jinsi mziki wetu wa dance wengi sana wanakuwa waoga kutufuata kutushauri kuhusiana na vijana. Inawezekana vijana wengine wanawezekana kuambia ah bwana blaza atanifunika. Umeona? Ule ufunikaji sio ufunikaji wa kusema kwamba mtu asitoke. Ndio. Hapana. Lakini tukionyeshana chachu fulani ndio inakuwa ni jambo zuri watu wakisikiliza, na mimi vile vile naweza nikapata mashabiki kupitia ule mziki ule ule. Ndio. Umeona? Watu wengine wajua mimi mtoto wangu si shabiki wangu, mtoto wangu ni shabiki wa hiki kizazi cha sasa hivi. Kwa hiyo atanikubali vipi ule mtoto wangu iwapo kama nimejitenga toka namna nyingine? Inatakiwa mimi vile vile nishirikiane na hao vijana ili tuweze kufanya kitu bora cha kisasa ili watu waweze kukitambua. Jambo lingine ambalo tuliongea na Mesen kwamba tumefanya kama kikru fulani ambacho kipo ndani yake. Ndio maana yeye alisema kwamba sisi tumekuwa kama family. Ndio. Ambapo labda tumetengeneza nyimbo, yeye anatengeneza nyimbo, anatengeneza nyimbo. Yuko dogo mwingine anaitwa Chumvi naye anafoka. Mimi ndampigia chorus, anafanya hivi. Yaani vitu kama hivyo. Kuna mimi naye nimetengeneza ama piano moja hivi. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile vitasababisha ule uinuko unakuwa mzuri at least. Ndio maana hata mimi nilipoanza kipindi kile nilikuwa natafuta sana wale watu wazima ambao walikuwa wanawashabiki ambao kizazi chetu kilikuwa kinawakaribia. Sawa sawa. Au sisi tulijifunza kupitia wao. Ndio. Mfano nilifanya nani nyimbo na marehemu Mzee Gurumu. Ndio. Nilifanya album naye. Ndio. Nimefanya nyimbo hapa juzi na Mzee King Kiki. Ndio. Kwa hiyo watu ambao wewe una akili yako unataka ufanye nao ili wale wapenzi waweze washabiki wake yeye waweze kukufuata wewe. Inakuwa ni jambo zuri. Na nimeona kwenye ukurasa wako wa Instagram alichoki_official. Mara mwisho hapa hiyo officially haya sawa official. Umemposti TX Mosh. Nafikiri kwa ni Alhamisi pale throwback Thursday TBT. Nimeona pale umeandika TBT yangu hiyo RIP TX Mosh William. Ukaandika tusijisahau mzee mbishi. Umetisha mzee mbishi. Hizo ndio hashtag zangu. Okay, kuna watoto wadogo kwa bahati nzuri wanatazama Channel 10 Plus lakini wanasikiliza kupitia Magic FM. Au sio bwana? Hebu gusa kionjo kimoja hivi afu watu. Ali check. Alafu sasa kile cha zamani cha sasa.
chochote kitakachokuja chochote cha dance au cha bongo flame. Wewe tupige cha dance, pige cha bongo flame. Unajua kabisa ucho. Piga yeah. Piga piga yeah. Cha dance bwana. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana. Haina maana kunyimana. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana. Haina maana kunyimana. Binafsi haifai yetu iacheni jamani. Italeta tafarani. Nina Unasikiliza kibati cha Uruguay. Pasidanga nisione, pamananga nisijue. Nimekuona kwa rodi na kamko na kwa pali. Nikopo, nikopo nipia. Usije sema sokoni na mwanaume pembeni. Hiki, nipi. Boda boda mishka tumemkalia mapajani. Kwa maaba na kugusa mabusu tele shingoni. Noma noma sana. Usije sema oo, oh, yule pina kwa kisutu. Au kawe kuni ya mbia na kuhu mama oo. Oh, basi kwa usafuru. Noma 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 noma. Jamani. Listi bado ni ndefu sana. Mimi naamini naamini kwamba inawezekana leo brother Choki una ratiba kwa sababu leo ni weekend. Leo tuna ratiba, leo tunapiga mbezi kibozoni. Unasema? Tunapiga kule mbezi kibozoni. Twanga pepeta. Twanga pepeta. Mashallah. Yeah, na Jumapili tuna yeye TCC zamani merudi Gwambina. Aha. Ijumaa tunakuwa pale mawasiliano park. Ndio. Ni ratiba lakini imekuja bahati mbaya. Ije tu ndio fursa zenyewe hizo. Na uzuri wenyewe ni kwamba Twanga Pepeta sasa hivi ina show kama tano. Ndio. Kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Eh bwana. Jumatano sunset. Ndio. Hiyo pale Yombo. Yombo pale. Alhamisi Java. Ndio. Pale kona kama unataka kwenda Kitunda. Mhm. Wanaita banana pale. Ndio. Java. Mhm. Ijumaa mawasiliano park. Ndio. Jumamosi tunapatikana jana tulipiga nafikiri ilikuwa maeneo ya Jumamosi nimetoka kidogo. Okay. Jumamosi ndio pale huko Mbezi. Ndio. Kwa hiyo Jumamosi Mbezi pale Kibozoni. Ndio. Unakuja kupata burudani yako. Aha. Jumapili tunamaliza burudani safi kabisa. TCC Club zamani. Ndiyo. Sasa hivi inaitwa Gwambina Lounge. Gwambina Lounge. Hey. Jamani wadau wa dance, hey. Hey, wadau wa Twanga Pepeta. Basi hey. Ratiba ndio hiyo kutoka kwa mfalme wa dance. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ndiyo, ndiyo. Muziki wa dance ya hujakufa. Ndio. Wani ukija kwenye maukumbi unakuta watu ni nyomi. Nyomi kama kawaida. Bwana niambie show ya mwisho ya mtu wa Bongo Flava lini iliandaliwa? Ah. Lini? Iliandaliwa. Iliandaliwa. Mpaka iandaliwe. Ndiyo. Lakini sisi kila siku ni nyomu. Yani nyinyi kila siku mnapiga. Na mnarudia. Hii ni moja. Anyway. Wewe mzee tutakualika siku nyingine peke yako. Tuna mengi. Bwana J-Storm. Una neno gani la kumwambia shabiki yako ambaye anasikiliza sasa hivi kibati cha Uruguay na anatazama kupitia channel 10 plus? Wasichoke kunifuatilia. Ndio. Pia wasichoke kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ndio. Wakaandika pale J-Storm. Ndio. Maanisha J-I-Y. Ndio. S-T-O-M. Ndio. J-Storm. Sawa. Ya. Mikono yani kazi zipo nyingi. Ndiyo. Kibao tena moto zaidi ya moto. Aha. Hii kazi sio hii tu. Ndio. Kazi kubwa za kuja nyingi zaidi ya hii. Haya, wakati unaondoka kwa staili hiyo naomba nimwambie Mesen Selekta umefanya kazi nzuri kumleta kijana huyu mjini. Mm. Lakini naona kwenye YouTube channel yako kuna video mbili tu. Yeah. Kuna video mbili tu. Ongeza mzigo, ongeza mzigo, ongeza yeah, mzigo. Yeah. Si tumesubscribe pale kwa sababu tunataka mzigo. Eh bwana. Na mimi vile vile nifuatilie kwenye YouTube yangu. Ndio, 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 ndio. Watapata mambo mazito pale. Sawa. Waende Instagram waandike Alichoki. Aha. _ official. Official yangu mimi ya Kifaransa. Ya Kifaransa, français. Waende pale.
basi wanilike au waseme chochote kwa sababu mimi niko tayari kwa mwanamuziki yoyote. Sawa. Na msanii yoyote kumpa tafu. Okay. Sina ubaguzi. Sawa. Umeona wasiniogope. Yeah. Nitawashauri tutafanya nini kila kitu tutaweza kufanya mambo yaende yaende barabara kabisa. Hatari kabisa. Haya basi mimi niwashukuru sana kwa kuja na tutaendelea kwa pamoja. Usio bana. Hiko kinaitwa Kibati. Kibati cha wai. Tunataka jingo ya hawa. Tunataka jingo ya Choki. Kilanda jingo ya Choki. Jingo. Basi tunaitengeneza. Sawa. Hamna shida. Sasa hivi tu. Haina noma.